Efra, kai, huku na baridi. Baridi ya Nairobi, nitakanga sponsor. Ati sponsor? Mm. Mista yu kufa nikuwa mdogo. Si tumekufa? Mista yu kufa nikuwa mdogo. Tami niende sweta. Mimi niendelea kupost Instagram. Mimi nitapata kapuni kingine. Mimi sitaki kufanya kwa mdogo. Mimi sitaki kufanya kwa mdogo. Mimi sitaki bufe. Sasa tuendelea kupa na masponsor. Baridi meisha. Hiyo baridi. Chana niendelea. Kufanya makeup. Si jinga zako, si zikaisha lini. Bado. Mimi nitakufanya baridi. Sana hizi hata makeup zako umezishia kitambaa. Kio na just mimi nafuanga. Kai tifura. Nina kama futo. Ai, mimi nataka mimi tushie na wewe nguo zangu. Ai. Mimi naweza shia nguo na mtu kama wewe. Ujiangalie. Tami njifunke. Mista yu. Efu nikia hizo kuchinga zako wewe za ushaku wewe. Mista yu kuwajeka stroke juu ya baridi. Hizi ito tuendele kubonjeka. Kaya. Tefura. Eho. Sina kambi utakuta sponsor. Sponsor yuko baridi yuko inamalizangwa na masponsor. Shinde kwa kiniambia baridi, wewe sinisumbue mimi. Sinisumbue mimi. Defura, ay. Na hata unatanja simu yangu inaanguka. Italipa! Sasa hii nayo ni gani? Yeah.
Yeah, I'm going to go.